Changamoto ambayo ninayoiona hapa ni hali ya usafiri, ni shida. Kwa mwingine hapa kuna matatizo mengine zinapotokea hapa, tunapiga simu kwa ofisi ya Kenya ndio kidogo tunapata usaidizi kutoka huko na kusimamiwa na serikali. Lakini nilipofika kama mwaka jana, kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, hata zile usaidizi yenyewe inaanza kurudi nyuma kidogo. Maana ukiitisha boti mara nyingi kwa hata ikija inakuja kwa kuchelewa. Hali zamani tulikuwa tunaletewa madawa wanao tuletea kwa nini shirika ambao wanaoitwa mwingine amri hapa, lakini kisha hiyo madawa imekoma. Ikawa sisi ni hali ya kupiga simu tu kutafuta, na wengine hawana pesa, wakienda kule ndio watatumia. Na ni kama huyu juzi mimi alikuwa anataka kupiga simu ili aje aokolewe, lakini wenyewe wale wazazi wake hawana pesa kumsaidia. Akanambia kisha tukienda kule itakuwa ni shida, na majira ya kurudi pia itakuwa ni shida, hawana nauli hapo tena. Hii tunaopeana hapa ni ugonjwa wa koo, tunazuia ugonjwa wa koo. Na hiyo nyingine ya upande huo ni ugonjwa wa kifua, pneumonia. Sawa, mimi usaidizi wangu ambao ninawasaidia ni hiyo, kuwatafutia hali ya safari, kuwapelekea ripoti madaktari waje wamsaidie, maana sina madawa hapa ya kuweza kuwasaidia. Vijiji ni vitano, hii hapa Kiangi, alafu kuna nyingine inaitwa Kasuga, alafu kuna nyingine inaitwa Mangani, kuna Mangai, kuna Maragani. Mguu mwingine fungua kabisa. Na mdomo nimekupa. Na rekuna na tano kwa jadena. Mbete mdoto kumuendeleza. Usihepe. We could be going there. Tukifika maji hakuna. How do you move? So it's just a question of calculating our tides. Yes? Ujui utatoka saa ngapi, utarudi saa ngapi. Yeah, you go against your tides, you are done. You get a mother in labor. Yeah, the tides are down. There's no way you can get a boat across to Lamu or even to the nearest facility. How do you move such a mother? We have no airstrip here. And even if we have the airstrip, are we in a position of bringing a chopper to pick that mama to the nearest facility? Yeah? So we keep on going, treating them there at their own villages. But it has never been allocated for Lamu East. One, where does it move? It is surrounded. We don't have a bridge or a ferry of some sort. So we cannot use beyond zero for the such areas. And because of the security, we cannot have that vehicle going round to this place. It will take about 4-5 hours to reach here. Yeah? Another 5 years to go back, that is 10 hours. It's no longer an emergency. There are good clinics around here. Very good facilities. There is Ndau, Tangawanda, Kiwayu, Faza, Sub-District. It's just the other island. But how far is it from here? By sea. No, we cannot calculate it in terms of mileage. Hours. But moving is about an hour or even less. We always don't call for a doctor to come this side. It is me as the nurse. And then the doctor we bring on special conditions. Like the conditions we are having today, it was the doctor who could see them. What are these conditions? Like we have gynecological problems,
which in fact we are supposed to travel with one of them, but she opted not to go today. She might be coming any time over the week. One, the husband is not here, and she cannot decide on her own. Just why not? For the husband to come, then decide. We can handle maternal and child health, the normal cases. That is, when we say maternal and child health, we are referring to the antenatal profiles, yeah, the immunizations, weighing, doing weight of the children, that is in relation to malnutrition, yeah, and then a bit of healthy education. Health education, we embark mostly on the conditions that arise. Say, if there are conditions of diarrhea, an outbreak of diarrhea, then we come, educate the community, yeah, on how they can have clean water. One is boiling, and of late we brought them some chlorine tablets where they have to treat their water before they use it. For the drugs we have used today, yeah, we go assemble them, see how much you source with those papers, yeah. We are going to count those drugs, yeah, and then we refill our stock at the safari doctors by purchasing some from Meads to replace the ones from we where? Have used. Meads. We have a facility at Mangai, yeah, where the government had not sent anybody to work there until 2010 is when the sailing doctors decided to employ a nurse, that is Kalu, yeah, to go stay at Mangai to be treating these communities. They also managed to buy a motorbike, which I still use to date. That motorbike, I was using it to treat the community, the Boni community, who was living along this Boni region. So it was the safari doctors now to get those drugs, push them to the community through the motorbike in form of mobile clinics. Same with the immunizations and the antenatals. When we are doing the antenatal examinations, we have to do blood for HB, blood for can test, urine and stool. We don't have a laboratory person with the safari doctors. So plans are on the way, probably to employ somebody who will be working with us doing all the antenatal profiles. Otherwise, we are done with immunizations. We have good immunization coverage because the county government is giving us all the immunizations. It is giving us also the fridges to manage our cold chain. Kama kuna mvua ni kuzuri sana. Because kuna mchanga, barabara iko sawa. Lakini nayo ubaya wake huo imejaa miti. Hai. Thick forest. Wewe umeonaje hii forest? Tutapanga dawa hapa, wagonjwa tuwapana tuwatikini kuna kupoa kweli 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 ni upande ule siku fika ule wajua watu walikuwa nasubiri gari haa bora we bora kupata dawa tu bora kupewa dawa kilinikia dawa ya gari likuja juzi hii ni ya kukutibu ya wacha tutibiwe hii ni ya kukutibu haya wekayo nyingine kazi ni tayari kwa dawa ni chakula chakula kiki wako upate kitu usipate kitu chakula kitaliwa this one is brufen is a pain reliever for the children. Any due to many
We use brufen or paracetamol. I all have it. This one is a multivitamin supplementary food for the children. These tubes are all antifungals. It treats the fungus. I have brufen in 200 milligrams, a pain reliever, and diclofenac also, a strong pain reliever. I'm the only one employed by the safari doctors. Going for an outreach is part of my activity. Yeah. Now that I'm the only one, then I have to arrange on when to do treatment, when to do immunization. That is why you see me alone, because I cannot be carrying a nurse every day, everywhere. I have 6 sites along this area, which I have to manage myself. So I cannot be carrying nurses to this place. Where do I get money to pay them? We don't have money to pay those nurses. Mengi sana magonjwa ambayo yanatatiza, hasa upande wa vijana, ni magonjwa ya kuhara. Haya magonjwa ya kuhara yanapotokea hututatiza mno. Na sana sana inabidi mpaka tufike mahali pa kutafuta miti ya kienyeji. Maana hilo mpaka tuliseme wazi. Maana limezuia. Mpaka tumejua mti fulani ukichanganya changanya na maji, mtoto akinywa ama mtu mzima, pua inatulia kitambo aende hospitali. Kwa hivyo tuna changamoto kubwa sana upande huo. Na zaidi ni kwamba tungehitaji huo msaada, kwa sababu tumetegemea hata zaidi sana upande wa mitishamba. Kuna mwingine ili kujikimu mahitaji kwa wakati unaofaa. Ukweli ni kwamba nimejibu kwamba kuambiwa tutajibiwa. Tunapoambiwa tutajibiwa, sisi huendelea kusubiri, na mpaka leo bado tunasubiri. Jambo la wengine pengine wafundishwe limeshatokea mahali kama nilivyosikia leo. Kuna wengine washafundishwa hivyo, lakini hapa kwa sasa hajatokea mtu akaenda kwa hayo mafundisho ili aweze kusaidia wengine. Jambo la kujengwa zahanati ni jambo la kupewa jibu baadaye. Tutajibiwa, tunasubiri kujibiwa.